Kocha Nasreddin Nabi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni kama bado anaitaka klabu ya Dar es Salaam Young Africans na bado anaitaka Tanzania, kwani ameanza kuwawekea ugumu mabosi wa Kaizer Chiefs ambao wanataka kumsajili kama kocha mkuu wa timu hiyo ya bondeni Afrika ya Kusini. Nabi ameambia Kaizer Chief kuwa anahitaji awe na benchi lake la ufundi, kocha msaidizi, kocha wa magolikipa pamoja na mtaalamu wa video ambao hawa wote anafanya nao kazi katika klabu ya Dar es Salaam Africans, na wote ni kutoka nchini Tunisia na kutokea yeye. Kaizer Chief imeweka kiasi cha shilingi milioni 100 kwa mwezi kama mshahara wa Nasreddin Nabi, mshahara ambao alikuwa akipewa kocha sasa ambaye wataachana naye baada ya kushindwa kufikia malengo waliowekeana. Wakati haya yanajiri, kocha mwenye CV kubwa zaidi barani Afrika, raia wa Afrika ya Kusini, Pitso Mosimane amevunja mkataba wake na klabu ya Al Ahly ya huko nchini Saudi Arabia, na anatajwa kurejea Afrika akihusishwa na vilabu vya Zamalek pamoja na Kaizer Chief. Kwa hiyo huenda Nasreddin Nabi akabakia ndani ya kikosi cha Yanga, huku Kaizer Chief akimchukua Pitso Mosimane. Lakini baadhi ya taarifa ambazo si za uhakika na ni taarifa ambazo zinabaki kuwa tetesi, amekuwa akihusishwa pia Pitso Mosimane na klabu ya Dar es Salaam Africans, lakini wengi wa wakosoaji wanadai kwamba ni kitu ambacho hakitowezekana Pitso kuifundisha klabu ya Dar es Salaam Africans kwa sababu ya gharama ya kuweza kumlipa kocha huyo. Lakini Kaizer Chief wao wanaonekana kuwa wana uwezo wa kuimudu gharama ya Pitso Mosimane. Kwa hiyo Pitso akienda Afrika Kusini, Nasreddin Nabi anabaki Yanga. Na kama Nabi akienda Afrika ya Kusini, basi Pitso Mosimane huenda akajiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans. Hii inaitwa Easy Info 255. Mimi naitwa King Daddy. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.